Yes, bwana ni moja kwa moja kutokea uwanja huu ambapo siku hii ya leo tunaenda kushuhudia mchezo wa kimataifa, mchezo ambao unaenda kuzikutanisha timu mbili za kitaifa. Hapa naenda kuizungumzia timu ya taifa ya South Africa kutokea hapa nchini South Africa wakiwa nyumbani kuwakaribisha timu ya taifa ya Uganda. Ni mchezo wa kufuzu mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika 2025 mwakani, na tayari vikosi vyote viwili vimekwisha ingia uwanjani. Naona wachezaji wakiendelea kupasha misuli moto, na kiukweli mashabiki wamejitokeza kwa wingi wake. Yani hapa ninaona mashabiki waliojitokeza ni mashabiki wengi kweli kweli ambao wamekuja kuziunga mkono timu zao ambazo zinashuka dimbani siku hii ya leo kwenda kucheza mchezo wao wa kuwania nafasi ya kufuzu hatua ya kucheza AFCON mwaka 2025, mashindano haya ambayo huwa ni makubwa sana kwenye bara letu hili la Afrika. Naomba unipe maoni yako chini kwenye comment section, wewe kwa upande wako unahisi ni nani ambaye atafanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi katika mchezo huu wa leo ambao unaenda kuwa